Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Ibrahim Nassor kutoka designerschamber.blogspot.com na leo kama kawaida yetu nakuletea tutorial ya Adobe Photoshop ambayo itahusiana kifaa ambacho kinaitwa Pen Tool. Nadhani napongelea kuhusu pen, watu wote mnajua pen ni kitu gani. Kwa mfano pen, naposema pen kama pen, pen tunajua kazi yake ni kuchora. Lakini hapa tunazo pen za aina takriban 4 hivi. Kwa mfano hii ya kwanza inasema pen tool. Hii pen tool yenyewe ilivyo si kama pen ya kawaida. Nadhani pen ya kawaida tushazoea ni kupeleka tu kwa mkono, lakini hapana, uwezi ukadrag ukichora. Nadhani naona kitu ambacho kinachokuletea . Inakuwa ni tofauti kidogo na peni za kawaida. Basi kwa kwanza nianze na hii Freedom Pen Tool. Freedom Pen Tool yenyewe ndio inaweza kaati kama peni ya kawaida. Nadhani unavyokuwa unachora hivi na kwenda kutengenezea kitu ambacho kinaitwa path. Hii path yenyewe unaweza kaitumia katika matumizi tofauti. Kwa mfano, ukija hapa kwenye hii neno selection, ukisema selection itakuuliza radius. Ukiklik tu itakuwa imekuletea vile vitu ambavyo nilikufundisha katika masomo ya kwanza katika vile vitu vya selection tool. Au kwa mfano labda ukichora ukazunguka vizuri mpaka kutanisha hivyo. Alafu kaja ukasema selection. Ukasema okay. Nadhani naona imetuletea vile vitu ambavyo nishakufundisha mara ya kwanza. Okay. Au umechora labda kama hivyo, afu ukishaunganisha kama hapo ukasema shape. Nadhani naona itakuwa imekuletea kitu ambacho ambao ni shape. Nadhani kama unavyoiona hii shape unaiona na rangi iliyokuja ni rangi ambayo inatoka hapa. Okay. Hiyo ni Freedom Pen Tool. Sasa kuna hii nyingine ambayo inaitwa Pen Tool. Hii pen tool yenyewe ukiklik nadhani naona kile unaenda kile ukiklik ndipo inapotengeneza path. Kifaa ambacho mimi nakipenda sana hicho, huwezi amini kwa nini nakipenda. Okay, basi yenyewe pia unaweza ukafanyaje na yenyewe pia kama ilivyokuwa ile freeform pen tool. Ukisema make selection ukiklik sema okay, na yenyewe pia inaweza kuletea hali kadhalika vile vile. Sasa hii matumizi yake inakuwa nini? Nadhani mara ya kwanza nilionyesha maana ya hizi vidude hivi. Kama utakojaelewa vizuri, nadhani sasa hizi ndio wakati mzuri wa kuweza kuelewa. Okay. Kwa mfano nafungua hii picha. Nasema labda ni kwa shida nataka niichonge hii picha, niitoe hii background ambayo iko hapa. Pengine sijaipenda au vipi. Kwa hiyo nitakachofanya, nitachukua hii pen tool, nitaanzia hapa. Nitaanza kuzunguka taratibu. Tap. Kidogo kidogo nikazunguka vizuri. Nakwenda. Nitajaribu kwenda speed kidogo japokuwa nitakuwa nakosea kidogo, lakini sio mbaya. Nataka tunionyeshe idea ni nini. Nadhani unaweza kukaa vizuri ukachora ikawa nzuri zaidi ya kwangu hii, kwa sababu siku zote tunaamini kwamba mwanafunzi hufanya kazi nzuri kuliko mwalimu wake. Okay. Naenda. Nazunguka mpaka nje ya picha huku. Tunaanza hapa picha ilipoanzia tena. Tunakwenda. Nadhani kama mnavyoona, jinsi unavyoivuta ndivyo unavyotengeneza mkunjo. Tap. Sitonyoka sana. Nadhani wewe utanyoka vizuri zaidi yangu. Okay, mpaka hapa mwisho ambapo zinapokutana. Sasa hapo ukisema unataka kufuta background inakuwaje? Una right click humu ndani, au kama sio ku right click unakuja hapa katika kitu ambacho kimeandikwa selection. Ukishasema selection itakuletea hapa feather radius. Yaani hii feather inamaanisha ni huku pembeni huku picha itakuwa sharp kiasi gani.
Kwa unapoongeza fidha ndivyo inavyozidi kuwa nyepesi kidogo, haivi sharp sana. Nadhani ikiwa sharp sana itaonekana kama picha ambayo imechongwa. Kwa hiyo tukachofanya tutaandika kama 0.5. Alafu tutasema okay. Ukisema okay tu nadhani picha yetu mnaona imeanza kuzungushiwa hivi vidude hivi ambavyo wenyewe unaweza ukaita kama nyuki. Sasa hii maana yake nini? Maana yake tunaweza tukachukua kifaa cha kufutia tukakiongeza ukubwa. Sawa? Tukisema tunafuta huku nje tutaweza. Lakini tukisema tunafuta hapa ndani nadhani inawezekana kabisa. Sisi hatutaki kufuta ndani, tunataka kufuta nje. Tunafanyaje? Tunaenda katika hii sehemu iliyoandikwa select, tunasema inverse. Ukisema inverse maana yake inakuwa kama vice versa. Sasa hizi ndani hatuwezi kufuta, ila tukija nje tuna uwezo wa kufuta bila matatizo. Kwa hiyo nadhani unaona, au pingine kama unaona na kuchukulia muda sana, nenda kwenye keyboard yako, minya button ambayo imeandikwa backspace au delete. Ukiminya tu itakuuliza hapa kama unatumia CS6, itakuuliza nataka tuache rangi gani kwenye background. Obvious mara nyingi inakuwa ni white, au pingine inakuwa ni rangi ambayo inakuwepo hapa chini, lakini pia unaweza kuibadilisha. Okay, ukisema okay, nadhani kama unaviona background tushaiondoa, picha imebaki kama ilivyo. Okay. Tunaendelea. Sasa tulikuwa tunaendelea na hizi, tulikuwa sema add anchor point tool. Kwa mfano tumechora, tumeshatumia hii pen tool yetu. Unaona? Tumezunguka hivyo, tukazunguka, tukaja mpaka hapo. Sawa? Tukisema add anchor point, hii brush nadhani ukiklik hivi, hii path ukiklik nadhani unaziona, hizi ndo zinaitwa anchor point. Ukiklik hapa unakuwa umeongeza anchor point nyingine ambayo unaweza kusababisha, unaweza ukaukunja au mkunja unavyotaka, au labda pingine umeklik hapa ukifanya hivi, nadhani umeona ndo hizi anchor point ambazo unaweza kaziongeza au kuzipunguza. Na hii brush nyingine, hii nyingine nasema kwamba delete anchor point, hii na uwezo wenyewe wa kupunguza hizi anchor point. Ukiklik nadhani naona unazidi kuziondoa, na shape inabadilika, kila unavyozidi kuziondoa shape inabadilika. Okay, kija hapa chini, hapo kuna hichi kitu kingine kinaitwa convert point tool. Hii yenyewe unaona hii miduara iliyopo, hii picha ilivyojikunja iko smooth hivi, lakini hii utakachofanya inakuwa inakata hizi ndude ambazo zimenyooka. Hizi ndude ndo zinazotengeneza umduara. Nadhani kama unavyoona ukizungusha ndivyo mduara wako unavyozidi kuwa mzuri, lakini sahihi kazi yake yenyewe ni kuzikata hizi. Ukikata nadhani unaona, na hapa nikikata unaona ni umbo la kawaida, nikizidi kukata lazidi kuwa umbo la kawaida, imekuwa umbo ambalo ni la kawaida, halina miduara ya aina yoyote. Okay, angalia kwa makini. Nikikata inakuwa imenyoka. Nikikata tena inakuwa imenyoka. Nikikata tena inakuwa imenyoka. Na pia nikikata tena inakuwa ni umbo ambalo limenyoka. Natumai ulikuwa uko makini sana kufuatana nami, lakini pia nitakuonyesha kitu kingine vile vile. Kabla sijamaliza na kuondoka, nikuonyeshe kwa mfano umechukua peni yako, ukachora vizuri mstari, ukachora, ukasema sasa mimi nataka niubadilishe mstari uwe kama brush. Utakachofanya, uta right click kwenye mstari, afu utakuja hapa, utasema stroke path. Ukiselect stroke path itakuuliza nataka iwe brush. Ukiklik hapa nadhani itakuonyesha kwamba sijui nataka iwe nini. Chochote basi utakachochagua hapa yenyewe itaweza kuact. Ila kama unataka iact kama brush, ukiklik tu itakuletea hapa. Ukisema simulate pressure, nadhani brush pressure tunazijua. Ukisema okay, unaona inakuwa imekuletea picha nzuri kabisa ambao ni mstari ambao wenyewe unaonekana kama umechorwa na brush. Okay, sasa tutakwaje kama nataka tuvitoe hivi vidude hivi? Tutakachofanya, tutaenda kwenye kifaa hichi hapa na kufundisha vifaa ambavyo ni nafundisha kifaa kingine katika tutorial hii. Nitakuja kwenye kifaa hichi hapa, nitasema path selection tool, nitaichukua, nitaiondoa hii path. Alafu nitakachofanya, nitaminya backspace, nitakuwa nimeifuta. Na hapa tumebaki na mstari mzuri kabisa. Nadhani ndio umeelewa hii moja kwa moja ambayo inaitwa path selection tool. Nadhani na yenyewe mtakuwa mmeshaielewa.
Na hapa kuna direct selection tool. Hii nadhani nitakuja nitaifundisha katika tutorial na ukuja mpaka siku nyingine tena. Mimi naitwa Ibrahim Nassor kutoka designerschamber.blogspot.com. Mpaka siku nyingine. Bye.